Hata hii umeimwaga vizuri hii. Yuko juu. Ndaza tu nyumba. Eh. Wewe unanua kitu. Unanua mawe ya hizi. Hata bara si unachanganya sanga na mchanga na mnakoroga. Eh. Hii kama bara. Oh. Hii unanua sasa badala ya kununua hii. Mm. Hii bara. Utaenda kununua mchanga yenye ina vumbi ya kwale inakaa mchanga. Unaiona? Eh. Ukikuja ukoroge na hii ni hivi. Nakuwa mzuri sana. Yeah. Hata unanua kamchanga kadogo tu ya kuchanganya. Mm. Nyumba inakuwa ngumu. Kila kaona ile kamchanga kama kale kalijenga zile mama zilikuwa za kwenu. Eh. Ile ma block. Eh. Yeah. Kamchanga kama hako. Sasa hapa tutakoroga. Eh? Tutakoroga ka course yeah, before tuwekele mawe ama. Eh, hapa tunakoroganga. Oh. Kadogo nitakoroga na hizi tu. Kileta mchanga. Ah. Nakoroga na hiyo tu. Ulisema kosi ngapi? Kosi ya mawe. Tatu mpaka hapo. Unajua huku hakuna ati maji ya kuja kufurahi. Kama huko kwenu. Huku ni kwa mlima. Unajua ukijenga hii sema hii ni moja mpaka hapo. Mbili. Hata ya tatu ni mrefu bado. Naona hata tunaweza jenga mbili tu maneno ishi. Ikifika tu hapo. Alafu ikorogwe hapo. Siko sawa. Kwa mfano, nakuwaga ukiwa umejenga ni 10 inches. Ukiwa umejenga ni hapo, unaona? Mm-hmm. Ni hapo. Unaona ni hapo. Haya ona. Ikiwa hapo si sawa, alafu ukoroge mpaka hapa ikuwe 13. Eh, hapo iko sawa. Sio ni iko sawa. Kwa sababu ukijenga sana tena ukiingia kwa choo utakuwa unachoka. Unafanya hivi. Oh, my steps. Wewe usiende sana. Eh. Najua kule kuna jengo hivyo, kule kumekaa.